hivyo ndio walikuwa wananiita kadengere mpira. Nakumbuka mwaka wa 1958 Kenya na Uganda. Nilikuwa hapa na mpira. Kadengere mpira. Nilichenga watano, sita, saba, nikabaki na goalkeeper. Singe let down mashabiki na nchi yangu. Mashabiki ndio mtisho kwa timu yoyote. Kuongeza bidii na kushinda. Bila nyinyi sisi sio kitu. Hakuna mchezo. Kwa hivyo tunahitaji mwanze kujitokeza kwa viwanja na kusupport timu zenu za mitaa. Game inakunidi. Twende game. Tusker, twende kazi.